hadithi hii inaitwa mlongo nafisi imeandikwa na sara nangobi katika lugha ya kiswahili palikuwa na msichana kwa jina mlongo aliishi na wazazi wake karibu na kijiji cha budongo siku moja mamake mlongo alimtuma kutega maji kwenye kisima jiani alikutana na marafiki zake waliokuwa wanaenda msituni kutafuta kuni mlongo alitaka kwenda nao tafadhali nisubiri chini ya mti huu alisema lazima nimtegee mama maji lakini marafiki zake hawakutaka kusubiri sawa nitawakuta huko msituni mlongo alisema huku akikimbia kwenda kumtegea mamake maji kisha alienda msituni kuwatafuta marafiki zake alifuata njia iliyoelekea kwenye kijito upande mwingine wa kijito kulikuwa na njia nyingine ndogo kila mmojawapo ikielekea upande tofauti njia ipi marafiki zake walifuata alishangaa alichagua njia iliyokuwa pana kisha akatembea na kutembea lakini hakuwapata marafiki zake alikuwa amechoka kiasi kuwa alipolala chini kupumzika alilala usingizi mlongo alipoamuka giza ilikuwa limeingia alikuwa amezungukwa na fisi aliogopa alijaribu kukimbia lakini hakuweza fisi walimzunguka walikuwa na njaa usiogope sauti ya fisi mkubwa zaidi ilisikika ukikimbia tutakukula tafadhali niache niende nyumbani mlongo aliwasihi badala yake fisi walimpeleka mlongo katika nyumba yao ilikuwa ndani ya msitu chumba kilikuwa kichafu kiliochaa mivupa na inzi alilala chini na kudanganya kuwa amelala usingizi gizani aliwasikia fisi wakiongea wenyewe kwa wenyewe moto unaendelea vipi mmoja aliuliza je maji anachemka mwingine aliuliza kila kitu ni tayari nimlete sasa ndio ndio fisi wale wengine walinguruma tunahisi njaa walikuwa karibu kumvuta mlongo kumtoa chumbani wakati fisi mkubwa alisongea na kusema fisi subiri kumbuka kanuni ya kijiji hakuna fisi anayekubaliwa kula pekee ni lazima tuialike jamii nzima kushiriki mlo walichukua muda mrefu kurudi wakati huo mlongo aliona ni wakati wa kutoroka lakini vipi angeweza kupita yule fisi alikuwa mkubwa na alikuwa amefunika mlango wote njia ilikuwa ni moja tu alijihimiza na kurukia juu ya mgongo wa fisi kwa mara moja kisha akakimbia na kukimbia jinsi miguu yake ilivyomwezesha wakati huo huo wale fisi wengine walirudi na kuona kilichotokea walimfuata huku wakipiga kelele za hasira na ghadhabu lakini walikuwa wamechelewa alipokaribia kijiji chake mmoja wa wanakijiji alimtambua na kuanza kupiga kelele akisema mlongo mlongo anakuja mlongo anakuja baba na mama walikimbia kumbusu huku akishukuru mungu kwa kumwokoa mtoto wao